Wow, watu wangu. Sema kimeumana kwa watu wa bonda bonda. Now in this video, unaona this guy anafukuzwa na makarau. Anafika point, bonda bonda imeingia kwa mtaro. And then anakimbia mguu na bando anafukuzwa. Hey, watu wa Nduthi bana. Never do such a thing again. Msiwahi fanya kitu kama hili kifanyika pande forest road. Tafadhali, because this is trouble.